No. Umesahau kazi yako. Mari nikinyanga, alafu mdeba ananiambia tilia tu hiyo kwa baba. Jua imeifanya moto. Uliacha kubonga kichwa. Ulitenda kula mboga? So this is done. Moment of the truth. Inside the house.
Akite brango jetu kuna kenye tunafanya hapa. Neza nieka. Kuna moto hapa Debra please. Nini? Kwa jini uko. Told you. Así es que a la mamá que ubica. Thank you.
Samaki kwa sufuri. Na ni kadogo. Na ni mdogo. Why is it small? Tiga. Nataka poa. Umechukua video. So guys, this is our final product. Let's go and test the moment of the truth. Can you feel? Very fluffy. So we have to find something to cover it so that it won't... yeah. Cut.